Yep, mambo vipi? Bwana, shirikisho la mpira miguu CAF wameshindwa kujizuia kwa burudani ambayo wanaitoa klabu ya Simba Sports Club wakiwa uwanjani, kiasi cha kuweza kuita timu kubwa Afrika kwa sasa kwa performance bora, lakini pia quality ya wachezaji wake. Na baada ya kuweza kutinga katika hatua robo finali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, shirikisho la mpira miguu CAF limeweza kuitaja klabu ya Simba Sports Club kuwa ni klabu ambayo kwa sasa hivi ni klabu ya moto sana kwa jinsi ambavyo inacheza, lakini pia na performance ambayo wanaionyesha wakiwa uwanjani. Na dimba la kwa Mkapa wanatambua kuwa hatoki mtu, na klabu ya Simba baada ya kuweza kuibuka na ushindi wa goli 4 kwa bila, magoli safi kabisa ambayo hayana makando kando, unaona ni jinsi gani ambavyo mashabiki wa klabu ya Simba wameza kuondoka na kifua mbele, na CAF wameza kuwataja klabu ya Simba. Lakini pia uzuri, na unaona ni jinsi gani ambavyo katika michuano mikubwa hii hapa ya kimataifa, klabu ya Simba baada ya ushindi huo wameza kuondoka na kitita cha pesa kizito kabisa ambacho kitaweza kuwasaidia katika kuweza kufanya harakati za hapa na pale. Na unaweza kutambua kuwa mpira ni uwekezaji, wameza kuondoka na pesa kubwa kabisa, dola laki 350, ambayo ukichange kibongobongo ni kama milioni 800 hivi, na unaweza kusema kuwa ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba wameza kuipambania pesa hiyo, pesa ndefu kabisa. Na kadiri wanavyoenda, basi kima cha pesa kinaongezeka, na unaona jinsi gani ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba wanazidi kupambana ili kuweza kupata pesa hizo, na ofa ambazo wanapewa na timu yao, basi wanafanya vizuri. Lakini pia endapo klabu ya Simba, Mungu jalia, wataweza kufuzu katika hatua ya nusu finali, basi wataweza kupokea bilioni 1, lakini pia wakishinda finali wataweza kupokea bilioni 2.4. na unaona jinsi gani ambavyo wanaipambania hii pesa, na inawezekana kwa kikosi cha klabu ya Simba. Na kwa sasa wapo katika hatua ya robo finali kwa ushindi mnono kabisa ambao wameweza kupata zidi ya US Gender Marine goli 4 kwa bila, na unaona jinsi gani ambavyo kwa sasa klabu ya Simba inaongelewa. Kwa hiyo unaona ni vitu ambavyo wanavifanya na uhodari wao wakiwa uwanjani. Milioni 80 wametia kibindoni na wanasubiri kufuzu hatua ya nusu finali kuchukua bilioni 1, lakini pia kufuzu na kuweza kushinda finali ya kombe hili la shirikisho, na inawezekana kwa quality bora kabisa ya wachezaji wa klabu ya Simba na kuchukua bilioni 2.4. na hii ni ndoto ya wana Simba wote ambao wanaifuatilia timu yao, na wameweza kuiombea jana kuibuka na ushindi huo, lakini pia anakuambia kazi iendelee kuelekea katika michezo ambayo inakuja, kisubiri ni timu gani ambayo watapangiwa nayo katika hatua ya robo finali. Ya bwana, usisahau kusubscribe.